tena chavua wako. Chavua wako. Tuimbe chavua wako. Mwimbi chavua wako. Twende tingisha kweli mawololo. Tingisha kweli mawololo. Ayaya tingisha kweli mawololo. Tingisha kweli mawololo. Twende na uyu kapa. Ingia ndani. Kwa kweli chavua wako. Kwa kweli chavua wako. Kwa kweli wako. Kwa kweli wako. Kwa kweli tingisha kweli ma. Haya haya. Kweli ma ololo. Haya haya tingisha. Haya haya tingisha kweli ma ololo. Twende tingisha kweli ma ololo. Tingisha kweli ma. We. Ati nimeambiwa uko na mrefu kunishinda. Uko na mrefu kunishinda? Kabisa. Ai. Ngoja. Wewe uko na mrefu kunishinda? Acha tuone. Ai. Wewe uko na mrefu kunishinda? Kabisa toa. Nitatoa. Nitatoa. Ai. Nitatoa baba. Toa. Wewe uko na mrefu kunishinda? Kabisa. Uko na mrefu kunishinda? Kabisa. Nitatoa. Toa. Nitatoa. Toa. Nitatoa. Toa. Nitatoa. Toa. Toa. Nitatoa. Nitatoa. Mungu wazip tuone kama yako ni mrefu. Ngoja. Mimi natoa si utoe yako shie. Eh? Ninatoa. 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 Ngoja nipige magoti. Ninatoa. Ninatoa. Hai ya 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 ya. Wewe mimi ndo unanijaribu. Wewe uko na mrefu kunishinda. Nitoe ni sitoe. Nitoe ni sitoe. Nitoe ni sitoe. Ngoja nipungue mshipi. Fungua yako tuone. Mimi nitatoa. Wewe una mrefu kunishinda? Kabisa toa. Mzee unataka kuona nikitoa? Nitatoa. Toa. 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 Ai, ngoja wewe. Toa. Nitoe. Toa. Nitoe. Toa. Hayai. Wui, guy. Haya si wewe utoe yako tuone hata mimi nitoe. Kwa sababu ndo anabishana ndefu, mbeni atoe. Hata yatoe, si ndio? Nimetoa. Utoe. Toa. Toa. Mimi nitatoa. Hata mimi nitatoa. Nitatoa. Hata mimi nimetoa. Mimi nitatoa. Hata mimi nimetoa. Hata mimi nimetoa. Nitatoa. Toa. Una mrefu? Kabisa. Haya kuja hapa. Ngoja, una mrefu? Kabisa. Tushike zip tuone. Angalia. Nitatoa baba. Hata mimi nimetoa. Utatoa? Toa. Hebu tuangalie mshipi ya nani mrefu kwanza. Eh, yangu ni wewe. Eh! Eh, mimi mshipi mrefu. Utaona eh? Si mshipi yangu ni mrefu? Eh, mshipi yangu ni mrefu. Eh, hapo mama eh. Mama ziendelee. Huo mama huyo. Endelea kupakia eh. Eh. Na huyu mzee na eh. Sasa nataka mtoto wangu aolewe. Akaolewa sasa hivi kweli. Bado miaka yake haijafika ya kuolewa. Mom. Mom. Yes. Aki mami nimechoka kukaa nyumbani. Hata mimi nataka mtoto wangu aende shule. Subiri tu babako aje. Tumwambie auze ng'ombe ili tukusomeshe. Sasa mami kama tunamwambia asikisi tuipe tu ng'ombe moja tupeleke sokoni. Hatutaipa kweli. Lakini akija lazima tumwambie tunataka auze ng'ombe moja bili ili tukulipie pesa ya shule. Sawa mwanangu? Sawa mama. Wewe mwanamke mnasungumza nini hapa? Babu watoto. Lipia mtoto pesa ya shule. Uza ng'ombe ngapi? Mtoto asome. Wewe sikiliza mwanamke. Balala mimi naongesha ng'ombe ndani ya boma shikue mingi ndio tamaduni zetu ndio sifa zetu unaniambia nipeleke mtoto shule? Dad. Mtoto anafaa asome. Nani alisema? Uyu mtoto ni hata tusaidie maisha ya baadaye. Nani alisema? Tusomeshe mtoto mwema. Kwanza tamaduni zetu mimi sijaenda shule. Mtoto ni mpeane ng'ombe zangu siongezeke kwa boma. Sitaki wa maneno na sitaki. Sitaki tena. Na nimemaliza. Nimeshapokea mahari nusu. Kesho washa wanakuja uende kwa boma yako. Sitaki tena hiyo maneno. Ah, mtoto wangu usijali. Hebu usilie. Utasoma, nasema utasoma. Mama mimi siolewi. Hata mimi sitaki uolewe. Miaka yako haijafika ya kuolewa. Mama jamani, mimi sipo tayari kuolewa. Najua uko tayari mtoto wangu. Miaka yako hata ikuruhusu kuolewa. Fanya hivi. Mtoto wangu acha kulia. Enda enda ukasome. Sawa? Haya masaa sure. Ni yako uendelee na kusoma. Baadaye babako akija nitaongea na yeye na najua utarudi shuleni. Sawa mtoto wangu? Ah, sikubali uolewe. Siwezi kubali uolewe. Sawa sisi baba, sawa sisi.
Wewe sikiza mwanamke. Hii boma ni yako ama ni yangu? Boma ni yako lakini mtoto asome. Naulisha kama si ng'ombe wewe ungepata masiwa wapi? Masomo itakuwa nyama. Masomo ita, ni kila kitu. Nakuulisha masiwa na masomo gani muhimu? Masomo ndio muhimu. Basi boma ni yangu. Nimesema mtoto lazima olewe. Tamaduni zetu za Kimasai ukukua na ngome nyingi ndio ufahari. Sitaki mambo mengine. Sawa? Lazima mtoto aolewe kwa hii boma. Nimemaliza kesi na sitaki mambo mengine. Tunaelewana? Mtoto anasoma. Sitaki mambo mengi. Mimi nauliza wewe ndio umeoa mimi au mimi nimeoa wewe? Nimemaliza na. Sitaki atasaidia nani? Masomo inasaidia nani? Huyu mtoto anaweza kuwa wakili. Nataka ng'ombe si anaweza kuwa daktari. Nataka ng'ombe sangu sifike ngalifu ngapi? Kila mtu atakuwa anataja mimi kwa hii area. Na sitaki mambo mingi. Shule, masomo hainisaidii kwani mimi nimesoma? Hodi hapa. Hai. Eh, habari ya mzee? Mzuri sana, shemeji. Eh. Unaongea na ile kijana yako? Kabisa mzuri sana. Karibuni sana. Habari ya mama? Karibuni. Ile kijana hapa ndiye hii, hapana kana mzee. Sawa, sawa. Ndio kijana yangu. Ndio mzee. Eh, nimemuona ni kijana barubaru. Sasa nimekuja leo. Ndio. Najua jana tuliachana mimi nitapitia hapa. Ni kweli. Sasa leo mimi nakujia wewe na ngombe ngapi? Ngombe 6. 3. Juzi nilikutana ngombe 3. Ni kweli. Sasa ni 6. Sasa nimeeleke ngombe 3. Mtoto wangu haolewi, mtoto wangu anasoma. Wewe mama sikiza, mimi naleta punda ya kubeba maji. Subiri, subiri nisukumuse. Mimi nauliza wewe mama watoto, kama tumesema siruhusu mwanamke azungumuse mbele ya wanaume. Na sitaki uongee. Sema mzee, elezea. Ima na mke yako ni gatiri. Achana naye, anajua vile mimi natengenezaga yeye. Kwa hivyo mimi nakuja leo na kijana yangu. Ndio. Mimi akapi ndito kweli akapi. Iko msijana ni mrembo, wacha hii maneno mingi. Ng'ombe nataka sifike ngalifu ngapi? 2. Ndani ya boma yangu. Fanya hivi, mimi kesho nakuja hapa asubuhi. Ndio. Lakini nilikuletea ng'ombe ya masiba. Umeniletea. Siulete basi masiba. Alafu ile mambo ile umefanya mzuri, hii bibi yangu sitaki abebe maji tena. Umeleta punda? Mimi naleta punda. Basi namna hiyo. Fanya hivi. Ndio. Leta ile masiba kidogo umekamua. Sasa mama toto lete masiba kidogo ile iko kwa kibuyu. Hii wase mpaka imeleta ng'ombe nyingine. Patia sisi masiba kidogo angalau. Changamuka mwanamke, unasirikia nani? Usirafushe mdomo nitakutengeneza. Chungana na mimi sana. Anataka tena. Ndio, tengeneza yeye. Fanya namna hii. Nitakuja kesho nitakunywa masiba. Utakunywa kesho? Kwa hivyo mimi nitakuja kesho asubuhi. Mimi nakuja kujikua ndito tuende na nyumba. Ni kijana yangu sasa anaka. Yeye amemaliza shule. Nimeona ni kijana barubaru. Yeye amemaliza shule. Kabisa. Badala akae kwa kihangaiko kwa nje. Lakini Kiswahili wewe haijui. Unasema kijana imemaliza shule, ikimaliza shule ile nyingine itasomea wapi? Abana, amemaliza masomo ya kidato ya 4. Hapo unajua naye Kiswahili inakuchanganya. Sawa. Fanya hivi mimi nakuja kesho asubuhi. Ndio. Ndio nichukue hii kijana. Ndio. Tuchukue ndito. Ndio. Hai naenda kutengeneza kitanda. Ndio. Kitanda yake najua sasa analalia ile ile ya ngosi, ngosi ya ngombe kama sisi kwani iko nini. Lakini najua sasa akileta ndito sasa hataki ile ngosi. Ni kweli sasa nataka ile kitanda yake. Ni kweli hiyo, kwa sababu mtoto wangu imeumia na ngosi mbafu imeumia. Mimi nakuja mattress. Mimi nakuja kesho. Sawa, karibu sana. Sasa tutachukua kesho asubuhi. Karibu mzee wangu. Ah, zungulani. Karibu. Ya katini hapa ndio. Karibu sana. Sasa sikiliza wewe mwanamke. Unanisikiliza ama utanisikiliza? Sasa mimi nasema hivi. Mtoto wangu atasoma na mtoto wangu haolewi, hivyo tu. Njoo hapa mama, hapana kimbia. Nauliza nilioa mdomo mama nilioa wewe. Sitaki mdomo ndani ya boma yangu. Mtoto lazima aolewe. Na nimemaliza. Ah, ndio wangu. Na magani? Ah. Mpokea sana. Yes. Sauti. Ah, na mbona shuleni sikizi siko naki? Shule? Aha. Nyingi sana. Sikuoni kuja shuleni, natendelea na mitihani. Na shida kweli? Babangu amegoma kunilipia school fees. Sauti. Anagoma kunilipia school fees. Hataki, nimemjaribu hata uze ng'ombe nisome. Babangu amekata. Maji mbaba anataka niolewe na mtu mwenye sipendi. Yaani mpenzi wangu uolewe na mtu ambaye upendi? Just imagine. Na umekubali? Mimi staki. Mimi ni wewe tu napenda. Bas, wacha nikusaidie kimawazo. Fanya hivi mpenzi wangu. Nadhani inabidi twende kwa chief tumuelezee hii maneno. Kwa sababu tumechoka na mila na utamaduni ule wa zamani uliopitwa na wakati. Na ni kweli baby. Naomba nifuate. Mm-hmm.
Sauti. Naona patrol ya leo itafika. Hatuna leo tutafanyisha. Sababu sehemu hapa chini nafikiri kuna wizi mkubwa sana. Kwa leo usiku naona watu mtahamia huko. Sawa. Bora hapo ofisini baki mimi mwenyewe leo silale. Sawa kubwa. Kwa hiyo sasa kama itawezekana leo watu wapi? Kwa full force. Yaani hata jana nilisikia kuna pikipiki imeibiwa na hapa chini. Na hiyo taarifa mbona mtu nipa? Iko kimeweka kwa file. Mzembe stara iko kwa file mpige. Yaani hiyo file kwa mara moja. Sauti. Sawa eh? Eh. Haya. Mara moja kidogo naona kuna wageni hapa. Sawa. Karibuni. Nani? Ah, Zuleta huyu rafiki yangu sababu wana matatizo kidogo. Rafiki yako? Ndio. Wanafunzi wenzangu, wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo mnasoma wote? Ah, tunasoma wote. Haya, kuja eleza. Bwana chief. Ndio. Mimi nina tatizo nyumbani. Lipi? Baba wangu analazimisha niolewe hata kinisome. Wewe mtoto mzima sijasoma. Mwezi mzima? Siko shuleni mwezi mzima. Ameshapokea paka mahari nusu. Mimi sijui utanisaidiaje bwana chief. Bwana kwa hiyo analazimisha uolewe. Ndio. Sasa hivi yuko wapi? Yuko nyumbani. Wewe afande? Hebu kwa bwana moja. Yo kitu gani? Sasa vijana analia. Umekuja mkoboa. Una kesi kwa hapa. Tena mbaka yeye. Ah, mimi sijambaka. Ile mbaka ni ile mbaka. Ah, mna iko hivi. Huyu kanazimishwa uolewe. Kwa hiyo sasa hii kazi inabidi tufanye wote watatu. Kwa hiyo tunaandamana mpaka kwa nyumbani. Sawa mkubwa. Mara moja. Sawa mkubwa. Kwanza safari. Ni mzee lazima tuweke bingu. Mtoto asome. Sikiliza mwanamke. Unanisikiliza? Mimi ndo ni baba watoto. Mbona unakataa mtoto aende shule? Sitaki mambo mengi. Kama ulikuwa unataka mtoto aolewe aunge kunywa chai ya masiwa. Na nimemaliza. Lazima mtoto aolewe. Ng'ombe sijae ndani ya boma. Hiyo ndio sifa zetu za Kimasai. Hata kama sijasoma mimi mwenyewe, najua kusoma kuna faida. Na kuna umuhimu kusomesha mtoto kama ni wa msichana, kama ni wa kijana, kuna umuhimu wa kusomesha mtoto. Nimesomesha yeye toka lini? Faida nimeona ni gani? Faida nimeona ni ng'ombe na lazima olewe. Sitaki mambo mingi. Mtoto wangu hata olewa. Sasa utajua hii boma ni yangu ama ni yako. Sawa? Nimemaliza. Lazima mtoto olewe na nangoja wageni wakuje wachukue msichana. Nimemaliza. Wodi tena. Karibu. Eh, ndugu. Ndio, shemeji. Mzuri sana. Habari gani? Hakuna maneno. Maridadi msungu. Kabisa. Karibu sana. Sasa mimi nimekuja leo. Ndio. Ile shughuli za tumemaliza kila kitu. Kweli kabisa. Lakini naona pako pale unalipeleka shenga. Shenga gani? Kwani zizi? Hakuna mvira hapa shenga gani? Mimi nimekuja mara tatu na sioni ndito pale iko. Msijana? Msijana yuko wapi? Hapana wasiwasi wewe, umekuja fika. Weka roho yako mali msuri hapa ndugu na wasiwasi. Najua umekula ng'ombe yangu yote umaliza. Sijakula ng'ombe ila nakamua. Na utatafuta ng'ombe. Naona ng'ombe yangu yote naenda kwa mbuzi. Hapana jali mimi nitalipa ng'ombe bora napata ndito. Hiyo ndio iko. Mama watoto. Fanya hivi. Nataka kujua msichana yuko wapi wasee imekwisha fika. Sawa? Unataka kujua msichana yuko wapi? Ndio. Ndio huyu anakuja. Msubiri tu hapa utamwona naye. Akuja akuje. Leta mango yake mimi nitakata tayari. Msia mimi msigo. Bwana bali. Mimi nataka kuona ng'ombe na mama hiyo watu wengine. Oh, msichana ndio hii. Ya digo wewe. Wande. Eh, safi bene. Kuja hapa. Ngo vita mzee. Baba kwa nini? Yoi baba. Mzee. Ndio. Na kichwa yako yote. Ndio. Huu mtoto anafaa awe shuleni akisoma. Anyoro huyo. Shule. Ndio. Shule ya kikwetu ni ng'ombe sijae kwa boma. Naona tuelewane. Na kuelewa kabisa. Mtoto sheria ya Kenya inasema hivi. Sheria. Mtoto naomba unisikize. Mtoto ambaye hajafikisha miaka 18. Kweli. Hafai kuozeshwa. Kweli kabisa. Tumeelewana? Hiyo ni kweli. Hizo ni sheria ya serikali. Hiyo ni sheria ya serikali. Na sheria ya boma yangu nani anasema? Sheria ya boma yako ni sheria yako. Basi sheria hapo mwangu ni mtoto ni peana ng'ombe sio. Na sheria ya serikali inalinda kila mtu. Mama aiwe baba au mtoto. Na huyu mtoto ana haki zake za kusoma. Umesikia? Ah, nimekumbuka chief. Na hakuna shida. Sikiliza. Ngoja chief sikiliza. Mimi nilikuwa nakumbuka kabla nilipe mahari nikimalishiwa mahari nikuletee mbuzi. Najua hiyo ndo nimesahau. Mimi sitaki kuhongwa. Kwani na msimamo wangu ni ule ule. Huyu mtoto anafaa shuleni. Ehe. Mimi kama chief wa area hii ndoa za kimapema nazipinga. Mnielewa? Alaji. Tunaelewana? Sheria inakuja ndaka mpaka ndani ya boma yetu. Na wewe mzee ni jeuri eh? Hapana jeuri. Na ili uwe funzo
kwa watu wa kaidi kama wewe. Ndio. Afisa. Eh, sisi mnasubiri nini? Wewe ndani. Ndani mara moja. Ndani. Kama ni mbusi tunawapatia. Ngoja. Naomba utanifuata ofisini. Kama hawa ni watu tunawezekana leo tuwafungulie mastaka. Sawa? Bakili vyema. Nakufuata tayari. Sawa sawa. Asante sana bwana chief. Ehe. Kumbe jua uwaka na mvua inanyesha. Oh, yani jua inanyesha na mvua inawaka. Ningelijua ya kwamba mtoto wa kike anastahili mafunzo. Mzee Tipape. Lesinga. Walienda. Mimi nitasomesha mtoto yote. Na hii shirika inatoka wapi? Mimi nasema yani kama kikundi cha vijana tukitoka katika shirika la AMREF. Tunaambia wakaji wa hapa, sisi nazidi kusema ya kwamba watoto wa kike wapatiwe nafasi ya kuingia darasani. Ndoa za mapema hizo ni tamaduni ambazo zilisha. Shule watoto, serikali imepatia shule bure. Sekondari hakuna bure? Na si Uhuru amesema atapatia watoto sekondari. Yeah? Mama utakubali mtoto wa kike aolewe mapema ama utakubali asome? Asome. Nani anasema aolewe? Shie. Asome. Kwa nini asome? Mtoto wa msichana akisoma nini itafanyika? Atainua boma. Hai, na wazee wa mama wanasema mtoto wa kike akisoma atainua boma. Wazee wanafikiria nini? Yeah? Ngombe. Ati ngombe? Wewe mzee utakubali msichana wako wa miaka 12 aolewe? Eh? Utasema asome? Asome. Ni mzuri tukisema watoto wetu wa kike wasome. Na kama vijana, tunajua hii ni changamoto ambayo tuko nayo. Wanaume, sisi wote wasichana kwa vulana, sisi ni watu sawa. Tuwapatieni watoto wetu wa kike nafasi ya kusoma, tusiwaoze mapema. Na tuwachunge tuhakikishe kwamba hawa watoto ikuwe ni kijana ama mwanamke, wote wako sawa. Elimu zao ziwe sawa. Asanteni na Mungu awabariki.